kama unasema nzuri, unapunga mkono namna hii. Hiyo nzuri mbaya. Mafundi tumejiridhisha kwamba inaweza kupitika. Lakini pia nawapongeza watendaji wa shirika la reli kwa sababu wao pia wamekuwa ni kiungo kikubwa sana kuhakikisha kwamba treni inatembea. Tunategemea kuwa na treni 2 kwa wiki kwa watu wa Moshi. Treni ni nzuri kuliko hata usafiri mwingine. Ni usafiri rahisi na salama. Ndio. Kwa maana hii ni kazi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea.